بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. كفوبي من كامباري سانا كنا نفس نيجي فاضي يعني pandeo nyingi sana sasa mnakaa mbali sasa mkikaa huko kisha ndio mtalala sababu na mwalimu anioni njoo pandeo kaa karibu hapo bado kuna nafasi eh kuna mtu yuko hapo mtoka mwekee yake huko asongee mbele mkionyeshwa hivi maana yake songeni hivi mweka laini 4 na hapa ziko mbili na bado kuna nafasi hapo mnaoingia ingia upande wa Abu Hudhaifa njoo hapo mmekugurisha hapo sawa anakuwa namna hii unajua kwa mimi najua mapakimbia kwa sababu hapa naona sana sasa nitageuka hivi sasa mje huku na mje ulizo maswali kianza kuulizwa maswali basi mtakimbia kabisa hapo sio bai نجيو كوك كدوغو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. لو كان ترى 20 مويز ومحرم mwaka 1440 kama tulivyoahidi kwa darasa zote kwa sasa zitasimama kwa ajili ya kusahihisha baadhi ya ibada muhimu ambazo zamgusa kila mmoja wetu katika maisha yake. Tukiwa tuanza na ibada ya wudhu, namna ya kutawadha, tujifunze namna gani alitawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili na sisi tumwige na kumfuata ili ibada yetu ya wudhu iwe sahihi isiwe na makosa ndani yake. Na hili haliwezi kupatikana isipokuwa kwa mtu kusoma wudhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama nilivyotaja kuwa risala ambazo tumezichagua katika silsila hii ya tasihih al-ibadat, katika upande wa sifatu wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam tumechagua risala Sheikh Ahmad hafidhahullahu ta'ala, Sheikh Ahmad al-Jazairi. كذلك صفة الصلاة أو صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم نرسالة ياكي بيا عن بين مختصر ونسهالك ومنفونزك ويفهم موجة وموجة تتنجي كتك وتنغليزي ورسالة صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ أحمد حفظه الله تعالى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. هي آية سورة المائدة. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja
viungo ambavyo amewaamrisha waumini kuviosha wakati wanapofanya ibada ya wudhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili akaliweka wazi kwa vitendo, na masahaba wakamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam namna gani alikuwa akitawadha. Kwa hivyo akaitaja hii aya ambayo ndio miongoni mwa aya ambazo zimezungumzia wudhu aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndiyo umda katika jambo la wudhu, ndiyo umda katika jambo la wudhu. Aya suratul Maida, ya ayuhal ladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu ila akhir al-aya. Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya kuitekeleza swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye visukusuku, na mfute vichwa vyenu, na muoshe miguu yenu mpaka kwenye majicho mawili. Na hii aya ni dalili ya uwajibu wudhu au tahara kabla ya ibada ya sala. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ. نتوم صلى الله عليه وسلم katika hii hadithi ya Abu Huraira iliyopokelewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim, asema la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. Wal muradu bil qabuli huna ma yuradifu as-sihha wa hiya al-ijza, bi ma'na haysihi sala ya yule aliye na hadath mpaka atawadhe, kisha tawadha ndio sala yake tasihi. Qala rajulun min Hadramaut, bwana mmoja kutoka Hadramaut akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mal hadath ya Aba Huraira, hadath afwan, alimwambia sahaba Abu Huraira alipomhadithia hii hadithi. Huyu bwana kutoka Hadramaut alimsikia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu akisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hii, akamuuliza sahaba Abu Huraira mal hadath, kumetajwa katika hadithi la tuqbalu salatu man ahdatha, hiyo hadath ni kitu gani? Qala fusaun au dhuratun, akataja kitendo cha kutoa upepo, ikiwa ni bila sauti huitwa fusa, na ikiwa ni kwa sauti huitwa dhurat. Na hapa tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno haya mafupi asema la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda, haikubaliwi, bi maana haisihi, swala ya yule aliye na hadath mpaka atawadhe, hatta yatawadda. Na hapa laweza kuja swali, lakini si wakati mwingine mtu aweza kukosa maji akatayamam, itakuwa swala yake pia haisihi? Hatta yatawadha maanahu hatta yatatahara bimain au turab, mpaka atakapojitahirisha kwa kutumia maji
au kutumia mtanga. Wa inna maktasara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala al-wudu likawnihi al-asl wal-ghalib. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametosheleka kutaja wudu kwa sababu ndiyo zaidi, mtu anayeswali hutumia maji kutawadha. Ama suala la kutumia mchanga katika tayammum ni suala la nadra, ndiyo maana akatosheleka kutaja wudu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu alipoulizwa ni nini hiyo hadath, akasema fusaun au dhuratun. اذا فسر ابو هريره رضي الله عنه وهريره كفسيري الى حدث بذلك يعني بالفساء او الضرات كوني mtu kutoa pepo imma bila sauti au kwa sauti tanbihan bil akhaf ala al aghladhi, ni kama kumtanabahisha huyu mtu akamtajia ile ambayo ni hafifu ili ajue kuwa ikiwa haja itakuwa ni haja ndogo haswa ama haja kubwa ni zaidi itakuwa yatangua wudhu. Kwa hiyo akataja kidogo ili kutosheleka yule bwana kuwa ikiwa kinachotoka kitakuwa ni kikubwa zaidi ya hiki, basi itakuwa aula zaidi kwa ni chenye kutangua wudhu. Kadhalika wanaovioni wasema ametaja fusa au dhurat لأنهما يقعان في أثناء الصلاة أكثر من غيرهما. وسباب متكتكنا وبيبو كتك صالة نزايد كلكم تكوكيذي أجياك ندوغ أو كوب وكتك صالة إلا نكيوا نادرا متونا مراضي أويز كجزوية مسألة من جين. لكن نزايد يولي أني تنغو كيوا نوذو كتك صالة وكتشنغوزة وتكوتا نكوانجيه كتوا upepo, ndio maana akataja fusaun au dhuratun. Qala an-Nawawi rahimahullah fi sharh Muslim ajma'at al-umma ala anna at-taharata shartun fi sihhati as-salah. Kwa ijma' ya umma hakuna ikhtilaf kuwa tahara ni sharti katika sala. Ili sala isihi, tahara ni sharti. Qala wa rawa Muslim fi sahihihi an Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam at-tuhuru shatru al-iman. Al-muradu huna بالطهور الفعل على قول أكثر العلماء وقول يوينجي كتكونا وفيوني الطهور وضم يطاء نكيلك تينو تكو يطهريشا نيشو كنا تكو سودي وهابا. شطر الإيمان ننوس يا إيمان. قيل معناه أن الأجر فيه ينتهي تضعيفه إلى نصف أجر الإيمان. ونوفيون وكسيما وينجينة ومانا حديثينك وإلى الطهارة أجرياكه فكية إكواني كوب ومنو كياسك فكية نصف أجر يمتو كون إيمان أجر كوب وسانا. وقيل معناه إن الإيمان يجب ما قبله من الخطايا وكذلك الوضوء. وينجينا katika wanavyoni wakasema إيمان mtu kuamini kuwa muislamu ni sababu ya kufuta madhambi yote yaliyopita anaposilimu, كذلك الوضوء ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake. Akasema hii ndio maana yake. وقيل المراد بالإيمان هنا الصلاة. نوينجين وكسيما لا بل شطر الإيمان إيمان إنو كسوديو هابا نصالة
لقوله تعالى وما كان الله ليضيع إيمانكم. إيمان katika hii aya ikaja bimaana as-sala, qibla kilipogeuzwa kutoka Bait al-Maqdis kageuzwa watu wakaelekezwa al-Kaaba, wakawa baadhi wakijiuliza, je, wale wenzetu walioswali kuelekea Bait al-Maqdis wakafikiwa na mauti kabla ya kuelekezwa al-Kaaba, swala zao zitakuwa vipi? Na zile swala tulizoswali sisi kabla ya kuelekezwa huku pia zitakuwaje? Allah akamwambia wama kana Allah liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah ni mwenye kupoteza ajri ya zile swala zenu mlizoswali, mtalipo baada mlizozifanya. Ikaja iman kwa maana ya sala. Kwa hivyo ikawa tafsiri ya hadithi kwa wanaovioni hao walikwenda kwa kauli hii, at-tuhuru shatrul iman, wasema wat-taharatu shartun fi sihhati as-sala fasarat kash-shatri, kwa kuwa tahara ni sharti katika kusihi swala, ikawa ni kama mfano wa nusu ya ile swala. Walaysa yalzamu fi ash-shatri an yakuna nisfan haqiqiyan, wala siyo sharti kuwa ile shatr iwe ni nusu kabisa, yani la, siyo sharti. Al-Imam an-Nawawi alivyohitaji kauli akasema wa hadha al-qawlu aqrabu al-aqwal, hii kauli ya mwisho ndio iko karibu zaidi katika hizo kauli zote katika usawa, kuwa iman inaokusudiwa pale nini? Ni swala. قال وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. هذا الشيخ حفظه الله أيلزا فضلا زوضو kama vile alivyoeleza fadhila za wudhu katika hadithi hiyo tuliyosoma, at-tuhur shatru al-iman, kadhalika katika hadithi inayofuata aeleza fadhila kubwa ya wudhu, man tawadha fa ahsana al-wudhu'a, mwenye kutawadha akafanya vizuri katika kutawadha kwake, bi maana akatawadha anavyostahili kutawadha. Na hawezi mtu kuwa kufanya wema katika wudhu isipokuwa aliyeusoma wudhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna unavyofanywa. Na hii ajiri kubwa inayopatikana ndani ya kutawadha, kule kutawadha kwa sawa sawa, si jambo mtu aweza kulipata tu hivi hivi, la, kwahitajika kuwa utawadhe, kule kutawadha kwako uingie katika fa ahsana alwudhu'a, ukatawadha vizuri. Kharajat khatayahu min jasadihi, yale madhambi madogo madogo aliyokuwa nayo katika kiwiliwili chake yatadondoka. Usema madogo kwa sababu kabair ni lazima mtu afanye tauba nasuha, madhambi madogo madogo yadondoka katika mwili wake kwa kutawadha. Hatta takhruja min tahti adhfarihi, mpaka yatatoka kutoka katika chini ya kucha zake. Wal hadithu akhrajahu Muslim. Na hadithi ambayo yaeleza kwa ukina zaidi swala hili, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu aliyotaja baada ya hapo akasema wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو آخر قطر الماء. نتوما صلى الله عليه وسلم أسمع أنا بتواضع مجا مسلم أو مؤمن akaosha uso wake, itakuwa
yale madhambi yenye kudondoka katika uso wake pamoja na yale maji, kila kosa ambalo alilitizama kwa macho yake litadondoka na kuanguka kutoka katika uso wake na yale maji, au na yale matone ya mwisho ya yale maji. فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو آخر قطر الماء. Akiosha mikono hudondoka kila madhambi ambayo ulinyoosha mkono wake kuyafanya pamoja na yale maji, au na matone ya mwisho yale ya maji huondoka na yale madhambi. فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو آخر قطر الماء. Akiosha miguu yake, kila kosa ambalo ilitembea miguu yake kwenda kulifanya yatakuwa ni yenye kudondoka na yale maji au na matone ya mwisho yale maji. Hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub, mpaka atatoka pale baada ya kutawadha akiwa amesafishika kabisa kutokana na madhambi. Na huu ndio mfano aliyoueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake wa yule anayeswali swala tano. Mfano wake ni kama yule anaishi karibu na mto, ikawa aoga mara tano kwa siku. Je, atabakia na uchafu wowote? Masahaba wakamwambia la. Akasema kadhalika swala tano, namna zinavyokuwa ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake. Kule unapotawadha na unaposwali, falhamdulillah ala ni'mati al-islam wa sunnah. Wallahi ni neema mtu kupewa neema ya kuwa muislamu akawa aiswali swala yake kila inapoitwa kwa wakati wake. Hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa. وروى الشيخان كمالزية حديث يموش والإتاجة كتك وتنغلز واكي. وروى الشيخان في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. فضل زوضون نينجسانا. Na Sheikh hafidhahullah ametosheleka kutaja baadhi ya ahadithi hiyo zitasimamia na fadhila nyingine, anayetaka aweza kwenda kuzidisha kusoma zaidi ahadithi nyingine zinazozungumzia fadhila ya wudhu. Hapa aeleza fadhila ya wudhu kesho siku ya kiyama, kama vile kabla ya hapo ameeleza fadhila za wudhu hapa duniani, namna anavyofutiwa madhambi muislamu. Na kesho akhira, haitoshelezi kwa hapa duniani apata fadhila kama hii, kesho akhira pia kuna fadhila kubwa ataipata mwenye kutawadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ummati ay ummatul ijaba wa humul muslimun, wanaokusudiwa hapa ni ummatul ijaba ambao ni waislamu waliokubali wito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waqad tutlaqu al-umma, ummat Muhammad yaweza kuambiwa hivyo, wa yuradu biha ummat al-da'wa, wakati mwingine yaweza kutaja ummati Muhammad ikakusudia ummati da'wa, kila aliyekuja baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni katika ummati Muhammad, wawe ni waumini wawe ni makafiri ni katika ummati Muhammad, lakini waitwa ummatu da'wa kwa sababu wote walinganiwa kumfuata nani? Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hapa wanaokusudiwa ni ummatul ijaba, wale waliomuitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa yake na kumfuata. Inna ummati, hakika umma wangu, yud'auna ay yunadawna, wataitwa siku ya kiyama. Kadhalika wako katika waliosema, maana yake yudauna ay yusammauna, siku hiyo majina yao umma wangu wataitwa kwa jina hili, ghurran muhajjalin,
na pia wataitwa yawmal qiyama, siku ya qiyama, ghurran. Aslu al-ghirra lum'atun bayda takunu fi jabhati al-fars. Asl ya neno al-ghirra ni ule weupe unaokuwa katika bapa la farasi. Nafikiri mshaona farasi ambao kwenye nyuso zao wana nini, wana weupe. Wako aina farasi, aweza kuwa mwili wote rangi fulani, rangi nyeusi kwa mfano, ama akawa rangi ya brown hivi mwili mzima, lakini kwenye uso akawa na nini, na weupe. Ule weupe ndio al-ghirra. ثم استعملت في الجمال والشهرة وطيب الذكر. كيش وارابو وكتميا كمانيشا أزوري كمانيشا أمشهوري كمانيشا أتاج مزوري. والمراد بها هنا النور الكائن في وجوه أمة محمد صلى الله عليه وسلم. نهابك نتكسلي وغرا نئل نور إذا كيكوى كتك نيوسو زا أمة ومت محمد صلى الله عليه وسلم. محجلين وهو البياض يكون في ثلاث قوائم من قوائم الفرس. Muhajjalin asli yake ni ule weupe unaokuwa katika miguu ya farasi. Pia hii ni aina ya rangi ya farasi. Utamwona farasi ni mweusi, lakini miguu yake kawa meupe. Kisha ikatumika hapa katika kumaanisha ile nuru inayokuwa kwa wale watakao nini, watakaokuwa kitawadha hapo ulimwenguni. Ndiyo mtume sana makasema, min athari alwudhu. Kwa umma wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wale waliokuwa wakitawadha na kuswali, siku ya kiyama wataitwa wakiwa nyuso zao za ng'ara zina nuru, na sehemu zao walizokuwa wakiziosha kwa udhu ziking'ara, na kufika ile nuru mpaka ile sehemu ambao walikuwa wakiosha. Na hii ni khisisa waliopewa ummati Muhammad. Ndio mtume sana sana, inna ummati, ummati wangu. Baadhi ya wanaovioni wakaichukulia hii ni dalili ya kuwa wudhu ni khasa kwa ummati Muhammad, yani bimaana umma waliopita walikuwa hawatawadhi. Lakini hii kauli si kweli, si sahihi, kwa sababu imethubutu katika kwa mfano kisa cha Jureyj al-Abid, kuwa alivyosingiziwa na Mayahudi amezini, akamtia ujauzito yule kahaba, akasema dauni atawadha, fadhakara alwudhu, akatawadha, kisha akaja akaswali rakaa mbili, akamshika yule mtoto mchanga kitovu, akamuuliza ya ghulam man abuka, nani babako huyo? Faqala at-tiflu fulanun ra'i al-ghanam, fulani yule alikuwa kichunga mbuzi, yule ndio babangu. Abanu Israeli walikuwa wataka lazima wamtie makosani. Almuhim, ashahid ni kuwa aliwaambia dauni atawadha, akatawadha. Na hii imethubutu katika visa aina mbalimbali vya Banu Israeli alivyovieleza mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wudhu ulikuwepo katika umma waliopita, isipokuwa hii fadhila ya kung'aa vile viungo wamepewa ummati Muhammad peke yao, pasi na umma wote wengine waliopita. Na ndio mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ummati yud'auna yawm al-qiyamati ghurran muhajjalin min athari al-wudhu. Huu ulikuwa ni utangulizi muhimu aliyotanguliza Sheikh hafidhahullahu ta'ala, na biidhnillahi ta'ala kuanzia kikao kitakachofuata, kikao cha baada salat al-asri, tutaanza kusoma ahkam au hiyo sifa aliyoeleza ya udhu wa mtume sallallahu alayhi
وسلم. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.